an Akana show hosted by Anita Dave. Every single day. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl and a day. I hope guys mkopo happy, mkopo. Thank you for the love, for the support. Na furaya tena zaidi. So guys, niko hili maeneo ni kana show. And I'm so happy for your support, for your love. I'm so, so happy. So, niko na mgeni amenitafuta kwa siku kadhaa. But nikamwambia leo niko free, tupatane, tuongee, 1, 2, 3. Akinielezea shida yake iko wapi, tujue kama tutasaidia ama itakuwa aje. Sasa tumkaribisha, sindio? Songea hapa mgeni wetu. Feel free, sindio? Yes. Haha, tuko ndani ya sasa Anita. Ulikuwa unauliza Anita ni nani, umemuona? Yeah. Mm-hmm. Sasa tuanze na majina ama mama fulani. Unakaa mama wa mtu? Mimi ni mama wa mtu. Mm-hmm. Unaitwa mama ya nani? Mama wa Nyeki. Aha. Mm-hmm. Okay. So, umenitafuta? Nataka nisikie shida yako iko wapi, tujue kama tunasaidia leo ama tunaacha. Nataka mnisaidie kwa shida. Mm-hmm. Kuna mtoto ako shule. Mm-hmm. Huwa nasikia tu kwa majirani, kwa watu. Mm-hmm. Ati ako mahali fulani. Mm-hmm. Mimi mwenyewe sijamuona. Mm-hmm. Lakini hata shuleni nimepigiwa simu. Mm-hmm. Hayuko shule. Ndio maana nimekuja kusaidia. Huyu mtoto ako class? Ako form 3. Oh, form 3? Yeah. Form 3? Hayuko shule? Hayuko shule. Hao wenye wanakuambia hayuko shule ni walimu, ni watu wa mtu. Walimu ndio wameniambia hayuko shule. Ndio watu wa plot. Wewe ulienda ukahakikisha hayuko? Niende nikahakikisha hayuko. Mhm. Alafu kuulizia uliambiwa aje? Niliambiwa tu anaonekana mahali fulani. Mm-hmm. Na ndio maana nikasema acha nifuate Anita. Nijue penye, kama anaweza nisaidia anielekeze mahali hako. Uh-huh. Juu anakusikia sana. Oh. Mm. Sisi yes, naweza. Sasa ni wa shule. Ako na simu. Unajua sisi tunafanyanga ile ya tracking namba yake itupeleke mahali yako. Ako na simu? Ako na simu. Na mara mwisho alitoka akaenda shule ama alienda wapi? Alienda shule. Mm-hmm. After 3 days. Mm-hmm. Nikaambiwa alitoroka shuleni. Nilipigiwa na mwalimu. So kwa siku ngapi hajakuwa kwa nyumba, haja home? Kama wiki mbili. Wiki mbili hujamuona? Sijamuona. Lakini ulijua alimetoka ameenda job. Ameenda shule. Hawa ni msichana ama ni kijana? Ni kijana. Kijana wangu mkubwa. Anaitwaje? Anaitwa Kioko. Kioko. Oh, Jesus. Hawa watoto watatusumbua. Na mimi nilikuwa nadhani ni msichana. Unajua wasichana ndio wanakuanga na yako kaka age ka form 3 wanapotea. Hata vijana wanasumbua, labda ni adolescents. Pia wanasumbua. Vijana wako na adolescence, sio wasichana tu. Hata vijana. Gaimi na dhaningi ni wasichana wanasubwanga hiyo form 3. Hapana, hata vijana. We? Kama huyu wangu amekuwa msumbufu zaidi. Mm-hmm. So umekuwa na tukisikiza hapa na pale shule. Nimefanya kesi shuleni, nimefanya kesi shuleni. Mm-hmm. Asa baka dakika ya mwisho nimepata. Sasa nimeambiwa na mwalimu hayuko shuleni. Hayuko shule. Na by the way, kwa term 3 wanaelekea kufunga. Yeah. Sasa sijui yako wapi, sijui kama ameenda kazi. Mm-hmm. Ama ameenda ama kwa rafiki yake, sielewi. So wewe unataka tumtafute tujue kama ako kazi ama ako kwa rafiki ameenda kukaa huko, tujue, si ndio? Yeah. Na simu yake wewe unakuwa na namba yake? Niko na namba yake inaingia, lakini ashiki simu yangu. Ashiki? Ashiki simu. So iko on? Iko on, lakini ashiki. Jesus. Na sasa ni kama age ya miaka ngapi hivi? Okay. Mm. Ako kama 18 years. Oh, amefikisha miaka ID. Yeah. Lakini hana ID. Ulimwambia hajafika 18 kabisa, lakini hana ID. Oh, anaelekea hapo 18. Anaelekea 18. Okay. Mm. Sasa kile tutafanya, utanipea hiyo namba. Nimeona kuna rafiki yake wako uko na yeye. Mwambie akupee simu juu nimemuona ukimpea. Akupee simu, unipea hiyo namba ya kijana wako, weke hapa. Mwambia kupea simu. Amuka, endea simu. Endea. Simu nye iko hapi?
Mwambie. Akupe. Ika tuludu. Eh, hiyo. Si una namba yake? Sina. Hapa madamu, niwacha nikuja. Kuja nayo. Kuja niekie hapa. Ama unajua na kichwa? Hapana, sijui na kichwa. Nitole. Namba yake ni hii. Sawa basi, ebu niyeke kwa mapu yangu. Nikopi. Sinona sasa imetuonyesha mapu? Sasa hata isemi tuko mbali na hapa. Kuna hii, kwa hapa, sisi tuko hapa. Mungu wangu. Tunaona si bali. Na mimi nadhani ama ni job. Hata sielewi. Labda sasa unielekeze ni job. Anapenda kufanya job. Unasikia mara ameitiwa kibarua. Mimi nasikia huwa tu nasikia tu kwa majirani lakini mimi mwenyewe ananificha. Hataki nijue kama anafanya kazi. Juu ni kijana. Naye sasa ninamwachia tu freedom. Tuamke nikuelekeshe. Tutaenda. So guys, hebu tuanze safari. Twende. Twende hivi. Twende. Akio ni job. Ndio usijawa. Hata kama ni job, mtoto si asome kwanza alafu aendelee na yeye na jiwe. Sasa mtoto akaanza kuanza pesa sawa. Niko na mzee. Sina mzee. Mzee alitoroka. Yaani. Una mzee? Sina mzee. Alitoroka kwa njia. Aliniachia watoto watatu. Kijana wawili na msichana mmoja. Oh. Sasa huyu ndiye first born. Huyu ndiye first. Na ndiye anakusumbua? Ndiye anishinda. Dai. Sasa mbona akusumbua sasa? Hata sielewi hata yeye mwenyewe aone shida. Sasa ni yeye sasa mzee wa nyumba juu sasa unaona mzee akiwa alikuwa. Hata ndio nilikuwa nataka asome at least anisaidie. Na amekuwa kitu ngumu. Ndiye huyo. Ndiye huyo. Aski. Hata unaweza nisaidia anaweza kuwa vizuri. Nione kama anaweza maliza shule. Jua hata hizi akifanya hizo vibarua. Bila hata certificate yoyote hautapata kazi. Lazima anze hata angejaribu amalize kwa tofauti. Ya kazi. Hasa hiyo ndio anataka anaachia form kile basi mtihani karibu ifanye. Unaona ni vibaya. Achi. Si ni mwaka tu mmoja. Sijui mwaka mmoja tu amalize. Ni bwana ana nini? Adhaki kumalizia. Ndio shindwa ndio. Venye hiyo mwaka na mwisho inakuanga tamu. Lakini sasa amekuwa mzuri. Amekuwa mzuri tu. Ameanza kuharibika hivi tu karibuni. Sasa tunaelekea kufika. Tunaelekea hapo mbali. Hapo mbali. Hapo mbali sinaona. Venye tunamove. Oh, tuna. Okay, sasa ni kwa mtu ni kazi ama ni wapi? Hivi ni kazi. Ndio. Isikuwe ni kazi juu akianza kujua pesa sawa. Hata soma. Angesoma kwanza ndio. Ai kujua hata tumepanda hivi. On my left hand ndio nasema kuhusu. Kwa nini kwa sababu? Unless you buy. Naweza kuwa kwa nyumba ya mtu? Haya ni mshindwa. Kwani hapa ni wapi? Sibele ni duka. Eh? Ni duka. Eh. Hapa naweza kuwa mkuja kufanya nini? Ama ni kwa rafiki yake. Rafiki yake yupi, mwanamke, mwanamume ama? Naweza kuwa ni mwanaume. Wacha vijana wanatupa nanga. Sasa kama ndio hapa ama na kutanga bagi. Na kutanga bagi. Sija afurutangi. Hakujaiona? Ah, sijaiona. Kichunguza hii mtu nyumba. Tuone mahali tasimami. Hey, juu, hizi bela ni nyumba joo. Hizi ndizo zinakaa kwa joo. Na huku kumefungwa, anaweza kuwa kwa huku. Ana diwa naona milango kama yote imefungwa. Hey, anaweza kuwa anafanya nini? Ha?
Yes, my name? Ni mimi? Mambo? Sana. Hai. Natafuta mtu hapa. Unamjua? Gani mgani? Kioko. Kioko ni wewe uko huku jamani. Sasa hapa wewe ni mwanafunzi. Wewe ni mtoto wa shule. Tafadhali. Hai, wewe si mwanafunzi. Wotea, wotea. Unakuja kufanya niko nyumba ya mtu ya mwanamke ya kwani yenyewe. Huyu ni mwanamke wa wewe. Hata nilikuwa nafanya kazi pale. Hata ukikuja hapa uone hizo picha hapa, vitu zake hizo picha za watoto wake. Picha zinakuja na wapi? Niko nyumba yenyewe. Picha zinakuja na wapi? Unakuja kufanya niko nyumba yenyewe. Futa stima wa wewe CBC. Niko na shida siku nzima. Mangu kuna shida hata. Nipe pesa nimeendeleza nimesitoa. Nipe pesa kioka. Nipe pesa nitamlipa nitalipa. Anatoa wapi pesa? Huyu ni mwanamke wa wenyewe. Mimi hata sijui. Huyu ni mwanamke wa wenyewe. Mimi nimekuja kazi. Una habari? Mimi nimekuja kazi. Unaanza na babe tupio kwa mlango. Ati babe nani huyu anaongea hapo? Una habari? Hapana. Eh, mwambie akwambie kama ni msichana. Huyu ni alikaraa. Angalia sura. Eh. Eh?
Eh. Usikia aibu kukuja kwa mwanamke hata mwenye. Mimi hata sina. Wewe unaambia hapo ni nini? Hizi nili tunaona huku. Hiyo ni nini? Kazi zetu. Ha? Kazi yangu. Umekuja kwa nyumba ya kazi yake. Huku sasa umekuja kwa nyumba ya mwanamke. Wewe acha nikwambie mtoto wangu utakufa. Utakufa. Alikuwa anafanya kazi. Utakufa. Anafanya kazi ya. Kazi ya stima mtu wa form 3 anatengeneza nini kazi ya stima? Ona nimewaambia hata tukiwa shule. Haya, nitaenda pesa ni ile kwa shule. Tukiwa shule tunaambiwa ile kitu yenye umesomesha shule uende upractice nje. Kuna mara mmoja kwa nyumba yenyewe. Kuna mara ulibeba mama yako kwenye benda? Hapana, sikumwambia. Nilitumwa afi, nikafukuzwa afi. Kwa nyumba yake kuna chakula. Mama hapo hapo aendi kazi. Ati ameoleka? Huyu ni kama ameoleka. Anita umefanya vizuri kunisaidia mtu ni kama ameoleka. Twende police station. Huyu mwanamke anataka kufanya nini? Ukashikwa Kioko. Ukashikwa Kioko. Kioko utashikwa. Mimi ni baba tunaniua utashikwa pole. Huyu ni bibi yenyewe. Hizi ni bugani mnaleta. Huyu ni msichana. Hizi ni bugani msichana. Ni msichana. Siara anasoma. Chakula anakula anatoa wapi? Siara anasoma. Chakula nyumba nakula mkiwa naye wiki mbili sijakuona kwa nyumba. Mnatoa wapi? Mimi nimekuja kwake. Wewe mwenyewe umekuja kumundia sima. Nipee pesa na chakula mnatoa wapi? Sijalipa. Sijalipa. Sijakata. Leta pesa. Mlipa. Leta pesa ndio nilipa school fees. Pesa kwa simu nitamlipa. Simu yako iko wapi? Mbona ushiki namba yangu? Ushiki na mimi nimekupigia simu kukukuleta kidakatureta hapa. Mimi hata nimeenda paka kwa social media nimeleta watu wanisaidie wajue uko wapi. Unanipigia. Mimi nimekupigia karibu missed call 10. Ushiki simu yangu. Mimi sijaiona. Bwana hilo hao wengine wakipiga ina ingia. Na simu unaacha kwa nyumba. Simu unaacha kwa nyumba. Ulikuja kuangalia na umeenda na simu ya shule, umeenda na simu kwa nini kwa shule? Si nilienda. Umeenda kusoma ama umeenda simu? Mami shida unipei ruhusa ni niongee. Umeenda kusoma ama umeenda? Mami unipei chanje. Yako unanifanya nini? Ah, wewe na wewe. Unanitoa uchi kiapo. Achana na yeye. Yako unanitoa uchi. Ah, lazima protect. Unapokea nini? Nini mnamuuliza? Huyo kama mimi ni kama kanikiri. Kundwa stima wapi? Kundwa stima wapi? Nilikuwa na shida ya stima. Amekuja kuleta stima na kuanza shule. Sasa mamu kwa mamu ningegundua kwamba ningejuaje wanapanga hivi? Nikuulize, wenye uko hivi uchi, mmetoka kufanya nini? Wacha nikuulize. Huku ni kwa nani? Huku sijui. Mimi nimeletwa huku sijui kwa nani. Nitakaa uchi sitakaa uchi. Sijui ni kwa nani. Sasa mtu asioge. Mamu asioge. Huyu ni kwa nani? Unatumekosea sana. Huyu hata nguo ya ndani mimi ninanunua nguo ya ndani. Sasa unaingia ovyo ovyo unakuta ya ndani mimi ndio ninanunua. Mtu asioge. Mimi nimeje na kwa wenyewe. Unaona kwa wenyewe. Anaoga. Eh? Yes, anaoga kufanya nini? Anaoga kuoga. Uende shule, amtoka kuoga uende shule. Anaenda kazi. Anaenda kazi. Unafanya nini? Unachana na yeye akiwa nani kwako? Mimi ni best yangu tu. Mimi nimemuita afanye kazi ya stima. Best kazi mtoto wa form 2, form 3. Ah ah, nimemuita afanye kazi ya stima, amenitengenezea. Stima alitengeneza wapi? Si mimi nilikuwa nahitaji fundi. Fundi nikatumiwa fundi akikuzunguka kwa watu wakosa Kenya Power. Unakuja kuja kuja wako unaulizana na mtoto wapi? Haya, namba yake ulipata wapi? Nimepewa. Nani alikupa? Nilifanya na kampuni alipewa namba. Huyu ni mtoto wa shule. Huyu ni mtoto wa shule. Mimi nilikuwa na haja ya nguo. Hizi nguo zenye unashika ni za shule. Mimi nilikuwa nataka nilikuwa na haja. Mama anafaa kufa. Mama analea bila kaongea. Huyu mama anafaa hafungwe. Huyu hata si mama, huyu ni msichana, huyu ni mwanamke. Mnakosea. Eh, mimi babako aliniacha juu ya kuzeeka. Huyu ni demu. Sasa siara. Niambie leo nijue. Niende utajua ukatafuta ukatafuta ugona huyu. Nimesema niambie Kioko. Huyu ni demu. Kama ni demu, niambie mtafute pesa hata mimi mnilishe. Lakini mamu unaleta. Naondoshia pesa yako. Unaleta vitu. Ndapata wewe. Unirudishie. Uendelee kuunda stima hapa. Unirudishie pesa zangu. Pesa gani? Zenye unakusomesha? Sio ni basic grade. Basic grade? Mimi niende kwa vibarua. Yeye ni rajiangu kusoma. Yeye ni rajiangu. Yeye ni rajiangu. Yeye ni rajiangu. Yeye ni rajiangu. Hata hii nguo ya ndani mimi ndio ninanunua. Unanunuanga? Nini? Umemwambia nguo ya ndani sina. Una. Na anashika tu.
Na unasema bwana. Na unasema bwana. Anashika nini? Wewe hata bibi yako hajazaliwa. Achana na huyu mwanamke. Hata bibi yako hajazaliwa. Msichana. Ni msichana. Hata bibi yako hajazaliwa Kioko. Kioko, hata bibi yako hajazaliwa. Achana na yeye. Unasema nini wewe? Unataka sana. Hebu chukua kioji angalie nimebeba. Unataka sana mama. Hebu wewe unachukua na hiyo umekuja tu. Hiyo ni kwa naume watu. Mama si hata mtoke. Anita nisaidie kutafuta watu kuja nishike mtoto. Hii na huyo ni mtoto. Ni mtoto si eti. Hiyo ni mtoto. Nataka tu aende apewe. Siwezi toka. Ama nipige nduru huku. Nitapiga nduru. Mimi sina sasa. Nitapiga nduru huku. Nikuulize aje mama. Nitapiga nduru huku. Mama acha nikuulize aje. Wewe umesoma? Hiyo ndio wewe usisome. Sikusoma ndio maana nilikuwa. Unajua kuna kitu kinaitwa kwa jugo right. Nakwambia sikusoma. Sasa nikuulize aje mama. Sikusoma na ndio maana nilikuwa nataka usome. Na sasa nikuulize aje mama. Na usiniulize mambo ya kusoma. Juu mimi ndio nilikuza. Wewe uliniza. Sisi ndio unaniita. Unaniuliza kama nilisoma. Wewe uliniza. Keni uko mnaenda kuniita. Unaniita mbona sana? Unaniita mpaka ngapi? Uliniza. Wewe uliniza. Sijakuza. Aya alafu unaniuliza nini? Hata babaka hizi niuliza kama. Uone sasa. Hii ndio huyu ndio yeye. Yo uso sana. Mama msipia nimenenepa. Nikuulize ndio. Nimenenepa sasa juu unajiona na devu umenenepa. Nikuulize aje. Sasa hivi nikitaka kwanza hii. Sasa hivi nikitaka kila kitu. Nataka kama waya gita. Mama, nikitaka pesa. Unasema uko kwa devu. Nikitaka pesa na kuomba. Hauna. Sina. Nikitaka mafuta na usinyamaze usikize. Nikitaka mafuta hauna. Chakula hakuna. Sasa hata kwa jugo right ni kuombe. Sasa umekuja kwa shosho yako akupe ama umekuja kwa shosho yako au umekuja kwa nani? Huyu ni shosho. Huyu ni shosho. Na sasa tuende kwa sasa. Sasa tuende watu wa familia basi. Eh, kwa watu wa familia. Nisikupei, enda kwa watu wa familia. Kufanya nini huko? Toka kwa huyu mama. Hapana. Wewe unaweza. Waacha nikuambia utachomwa huko mtoto wangu, utachomwa. Utachomwa. Unataka vitu kama hivyo unataka kwa baba yako. Utachomwa kwa familia. Utachomwa. Hii ndio uko nayo hii. Kuna vitu azipeanangu nyumbani. Zinapewa watu wa nje. Sasa wewe. Hiyo vitu yenye mimi sijui. Unataka. Sasa sasa hiyo. Hiyo vitu yenye baba akaniacha. Hiyo vitu yenye baba akaniacha. Vitu gani hiyo kwanza unaniambia? Unataka afanye nini? Mimi nasoma. Huyu ni mtu mkubwa. Vitu gani hiyo right utanijenga? Eh? Utanijenga. Utakujenga? Uone hizo kuambia mama yako. Hiyo kioko. Achana na mtoto. Utakujenga. Simamu nyamani. Unanitukana? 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 Achana. Unanitukana? Hapana mama. Eh. Unajua umekuwa mkali sana. Nimekuwa mkali sana. Eh. Umefika mahali ulikuwa unaenda? Niwaje kulipa school fees uunde stima kabisa. Acha. Sasa mama hasiara. Acha ushinde kuunda stima. Eh, utashinda kuunda stima. Na nisikuone kwangu. Akuji kwa mama. Na wanipea simu before waseme wa. Haya, toa simu. Bebi nyamaza. Toa simu. Na before uunde stima miaka yote, utaenda ndani kwanza. Ndani anaenda. Unaenda ndani kwanza. Anafunzi afungangwi. Huyo ni bibi yenyewe. Sawa, tutaona kama utafungwa. Ndani anafunzi afungangwi. Ndani anaenda mwenyewe. Utafungwa. Hii ndevu inakudanganya. Hizi vitu zenu mtatoa hapa. Vitu gani? Vitu gani? Hizi vitu zenu mtatoa. Wewe ndio unasoma CBC, unatuambia CBC. Sio umesema unasoma CBC. Hata ujui inaitwa nini? Simesema na kuuliza. Kwanza mnarekodi nini? Nini mnarekodi? Nini mnarekodi? Wewe unatuambia je tunarekodi? Nini mnarekodi? Sasa unataka kuona nini? Wewe ulinizama mimi nilikuza. Ungekuja wewe. Unaniuliza nini? Wewe ni mzazi, hao wengine ni nani? Hao wengine ni nani? Unataka wajue. Nyinyi ni nani? Unataka wape nini? Wewe ni nani? Brother, wewe ni nani? Unataka wape nini? Ngoja, wewe ni nani? Unataka aje? Unataka wape nini? Na wanipea simu na ngoja sasa. Sasa wanakuja huku kufanya nini? Simu yangu ni simu yangu ni ya nini unataka? Unaleta simu ya nini madam? Unaleta simu yangu si ni yangu. Ya nini? Na hatuendi nayo. Ya nini? Hapana, simu yangu ni ya nini? Unafikia kasi hiyo age hatu kupita ya madam. Najua. Tuliitwa mama damu na tukaishiwa. Najua. Unaona sasa sisi ni kusomesha tunasomesha. Wewe uko na jina baada ya madam. Simu yangu, simu yangu. Wewe uko na jina baada ya madam. Hapana, usijie kwa baby. Una adabu hata ukiitana baby. Peana simu haraka. Peana simu. Apeana simu. Peana simu. Hata hiyo simu mimi ndio nilinunua. Ni ile. Simu ni ya nini? Peana simu. Ni ile mama. Ya nini? Eh, ni hiyo. Simu mnataka ya nini? Peana simu. Chukua simu peana. Simu mnataka ya nini? Peana simu. Peana simu. Lazima polisi wakuje kwenda ndani. Hebu tuone kama ni ya kijana. Eh, ni yake. Polisi wakuje. Aende ndani. Simu yangu mnataka. Enda simu. Simu ya nini? Simu ya nini? Hapana. Hapana kwa nini? Peana simu. Hapana kwa nini? Peana simu. Nani alinunua password na azu? Ngoja simu nafanyia nini? Kwanza mtu aje nafanyia. Nani alinunua simu? Huyo mabwana wako yuko na wengi. Aya, walinunulia nani? Si hata huyu Kioko wangu. Walinunulia nani? Wewe. Nani anakuletea? Hapana. Unapeleka wapi? Unafanyia nini simu? Yako si wapenzi. Unafanyia nini simu? Tunataka tujue. Tunataka tujue wewe na mtoto wa
shule mnafanya nini? Toa simu mama. Sitoi. Hata wewe si mchana. Wewe ni mama. Sitoi simu. Ah, sitoi simu. Wewe ni mama, peana simu. Peana simu. Kelele sana. Sijioi. Unajifanya hapo. Peana simu. Au ndoki. Iko nilikuwa funikiwa wapi? Eh, peana simu. Kama si hii. Ni hiyo. Utapeleka wapi? Kaa chini. Ni nini? Kaa chini utulie. Kwani mnatulazimisha kukaa chini? Eh. Simu kae basi hapa kwa furaha. Acha una aibu. Mimi nakaa chini. Nakununulia kila kitu. Bachana wao. Bebu wa kitu gani? Tunakaa hapa. Kuja ukae hapa mama. Eh? Utashidia kitu moja. Tunamuita bebu hapa kwa CBC. Huyu wa CBC. Huyu ni mtoto wa rika. Hapana, chaneni na yeye. CBC iko grade. Wewe uko grade? Hata saa hii nimetoka kibarua kiuno imeanguka. Nikitafuta mtoto. Sikia yangu. Mbona uko naye? Anakudanganya juu yako na ndevu. Kiuno imeanguka na uko naye? Eh. Kiuno imetoka na. Unasikia vibaya? Kiuno natokana juu ya kufua na mashida huko nje. Baba yako aliniacha, baba yako aliniacha nateseka na nyinyi. Bebo ni mtu. Unaniambia nini? Sibebu. Shame on you. Nini? Una hata adabu? Wewe mama mkubwa hivi umezeeka? Sio ni bebe. Ngojea, wakati tutachomwa huko nje ndio utajua maneno ya bebe. Hata mimi nilipitia hapo. Mimi ni mwizi. Anachomewa nini? Wewe anachomewa nini? Wewe ni mwizi uchukua mwanamke wenyewe. Ah, wewe ni mwanamke? Huyu ni mwanamke huyu. Hata si msichana. Mwanamke amezeeka. Mwizi anajidanganya na vitu za wenyewe huko. Mimi kuna kitu nimechukua. Kuna kitu amebeba huku. Kuna kitu amebeba huku. Hii ni kitu ya wenyewe. Kitu gani? Nini amebeba? Kuna kitu anayo huku. Wakati umeniuliza yeye anaweza kupea, sitakupea. Ni kitu gani alikuwa akupea? Kwani nabeba? Ukinipea nabeba. Kuna kitu umetoka naye huko. Kwani ukinipea nabeba? Nimekusomesha mpaka unajua kupewa kitu. Gani?